are watching KBC Channel 1. Kabla nikwambie ile kitu itaandamana nayo. Wapi daktari hapa? Daktari? Mbona daktari hapa? Kama unajua ulikuwa mgonjwa usingepitia huko kwa hospitali ndio ukuje ukule. Sio mgonjwa. Daktari ya kukagua nyama. Daktari wa kukagua. Simjui. Unajua sungasu kugula nyama kama iko na mna hii bila kufanywa wafanye. Mchomba. Utalipa. Uwezi kunitisha mkuku alafu unaniambia uwezi kula hivi. Sikisa. Kuku mimi atalipa. Atalipa lakini. Siwezi kukula hii kuku kama hajafanywa uchunguzi. Hata ile kitu tutafanya. Hata hii imewasha tu hapa. Nakuja tu saa hii na daktari yangu. Nawaambia Ojwang niandike daktari hapa. Siwezi mimi najua kama iko na madhu. Acha kuniita majina sijui pana. Wacha nikuje na roza. Kwa hivyo ukuli? Karibu. Habari gani mama Karai? Usijaribu kuniambia habari gani. Unaniambia habari gani ya nini? Wewe ngo Mungu ni mtu mzima lakini hautumii akili wewe. Sasa ina maana gani nini upeane upatie kina mwala kuku, urudi uchukue huo au kuku uwapeleke kwa daktari waende wakapimwe? Nani alikwambia uchukue kuku waende wakapimwe kwa daktari? Mama Karai, mimi mwenyewe ndo ninapima kuku. Hii ni kilo moja. Wale wengine wakukule kuna wa kilo moja na nusu. Sikuzungumzia habari ya kilo na kuuliza. Hao kuku tangu lini wakapelekwa kwa daktari na wewe ndio unatuuziaga kuku kila siku? Mimi watu yako sijaona karibu mwezi mbili. Hawakuji kununua kuku. Mwezi mbili? Si ndio hata ninakuja kuangalia ni kwa nini hawakuji siku hizi. Haya. Ojua na hizo kuku upikwa huko. Wanatoa wapi? Sijui. Hapana, hapa kunaonekana pana maneno. Sikia Ojwang, tukuona wewe na Ngomongo moja kwa moja muende mpaka hotelini. Muende mkajua hii habari ya kuku inaendeleaje. Manake mimi nashangaa Ngomongo. Hawa watu wametoka hapo wamesema wamekuja kwako wakanunua kuku. Alapa. Wewe ukawanyang'anya ukachukua kuku ukapeleka kwa daktari. Mimi sijaonana na hii watu. Hebu tokeni muende. Nendeni. Fanya namna hii. Au watu wengine wako hapo nje. Wachukue hao kuku wote muende nao hotelini. Nichungie. Hapana, sikuchungii, wapeleke hotelini. Mama Kai tutajua hii maneno. Sawa sawa. Kwani mwana? Ndio hapo ndo nakupendea lakini vizuri. Leo tumesitlike ndilo. Alafu ikakongana. Vizuri sana. Unacho mama ndio uchifanya ana hiyo. Alafu mzee mwenyewe naye anyiti. Hapo leo tumewakoroga. Hizo sasa unachua. Tukawaacha kwenye mawe. Vile wametupeleka, sasa tumefika mahali sisi ndio tuna. Mumefanya vizuri. Sasa unafurahia nini? Tumefanya mzuri wapi? Si kile mmefurahia. Ukiulizwa kile tunafurahia ndio nini, utasema nini? Sijui. Profesa enda ndani. Wacha kuchibanya hapa nini? Kila wakati. Unae. Wacha ndio anabaka huko. Sasa sasa uliwanganisha. Hebu rudi hapa. Wewe kuja hapa. Aya. Kuisa. Nawauliza. Kuisa. Uliza mzee. Nasema na nini au mnataka kunionyesha nini? Ni vile tumeona hapo. Gabogo, hawa wamekaa kwa muda gani? Hauna kitambaa mzee. Wachana na mimi. Hawa. Kununua kwako au hapana? Hawajanunua, nakwambia ni miezi mbili mimi sijaona hiyo watu kwa. Mzee, wacha kuongea na huyo mtu kama utachibunika. Nakwambia mimi usifanye mimi mjinga. Huyu jamaa mwenyewe tayari ameambukizwa na hii kitu. Sasa na wewe rudi utembee na yeye, urudi ujambukize. Kuambukizwa nini? Kuambukizwa nini? Ugonjwa ya ndege. Ugonjwa ya kuku? Wewe nakuulizaje? Hizo kuku nyinyi hupika hapa kutoka wapi? Kwa ngomongo. Hizo kuku tunatoa kwa Ngomongo. Yes. Okay. Professor, kuja hapa. Wewe nakuulizaje? Wewe upika hapa kuku? Yile vitu sisi tunapikanga hapa. Nebelenje, amolu, nenda mana. Amolu gani wewe? Yaani, kuja niambiwe. Mkuu, matumbo na kichwa ya ng'ombe.
Tusitu tunararuanga. Iyo ndio, iyo ndio kuku mnapika. Sasa, kwanza. Ulikuwa nataka tukupakulie. Mzee unajua ile kitu inafanyika hapa. Hapa kuna kitu haijelewi hapa. Iko hivi mzee. Yaani nataka kusema uko na radio, uko na TV, unasoma gazeti, utasikia kwamba kuna chambo limetokea dharura. Sikiliza nikwambie. Kama ni habari ya kuku, ninajua kabisa kuna ugonjwa wa kuku, lakini haujafika hapa. Wapi? Mzee. Mnajua ni makosa kunidanganya mimi? Si kutanganya mzee. Ni kitu hiko. Hiyo ni kitu hiko. Haya, pesa hii upeleka wapi? Kwangu. Hate? Kwangu. Sasa fanya namna hii. Shika hii kuku. Sasa mtapata pesa, mtaniletea. Na wacha kunisumbua. Unatupa uwa namna hiyo? Yes. Wewe mkongoria kuja hapa. Mzee iko hivi, sikiza. Useme ukweli. Wacha sasa niongee ukweli. Unachua simu. Okay, kweli basi haraka. Mzee, mimi nitawacha niseme nisilete mambo. Basi fanya upesi kwa sababu si mimi tuliona hivi mzee. Watara ya kwenda hivi na vile na hivi. Tuusie customer kuku ambao ni wagonjwa. Wasiko na ugonjwa. Wasiko na ugonjwa. Askari bakicha hapa watasika mwara na wasike mugaka. Sisi tuwe rumande nyinyi na mama kayae mnatazama TV kwa nyumbani. Tukaona hiyo kasi tuwezi. Nyinyi usinichukulie mimi. Tukabatilisha. Mwashukulie mimi mjinga. Wewe hebu toka. Wacha niende. Na ndio tukaamua. Na mniletee pesa yangu. Dakika 10. Nikirudi hapa nipate pesa kama sivyo afadhali nifunge hoteli hii kuliko kukaa na waishi kama hivi. Sisi tumesaidia jamani customer wako. Wewe. Yaani ni mbaya tulipanga kusaidia. Kusaidia. Unachoma waenga wanasema. Ni mahali gani? Ni mahali pangapi panauzwa kuku? Ni hapa tu. Si afadhali kukuzuia kuliko kuponya? Wewe unazuia. Yes. Utaponya na pesa. Sawa mzee, wacha tufikirie. Na kwa 10 minutes only. Unaiwa wewe na wewe. Umeikalanga. Sasa tungefanya nini na Mereva? Unachua ngomango ndio sijui ni kama ameambukizwa ugonjwa ya kuku. Anakuja kukufuata mzee ya nini? Unachua lakini hapa sasa kimeumana. Kurutishe pesa. Na tuendelee kurutisha pesa. Tutafanya nini? Mimi kuna Kiswahili mimi usema hapa today. Sema. Kupa ngali kupa dereva. Often.